ya kokotoliko. Funga milango. Funga milango. Na washa moto. Na washa moto. Kwenye ardhi yote moto. Kwenye uwanja huu moto. Mashetani na majini. Haya kokote mliko. Mizimu. Roza mizimu. Roza mizimu. Roza magano. Haya lipuka. Nenda kuzimu. Kokote mliko. Uliofungia watu kwenye nyumba. Uliofungia watu kwenye miungu. Uliofungia watu kwenye miumba hivyo. Uliofungia watu kwenye mashimo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia mkutano. Achilia watu walioshikwa. Waliowekwa ndani. Waliofungia kwenye mitungi. Waliofungia kwenye miungu. Waliofungia kwenye mashimo. Na watoa huko waliko. Na watoa huko waliko. Na watoa huko waliko. Kwa jina la Yesu. Na washa moto. Na washa moto. Na washa moto. Na washa moto. Uwanja wote moto. Moto moto moto. Anga lote moto. Majumbani moto. Na washa moto moto. Achilie mkutano. Achilie watu watubu. Achilie watu wabadilike. Achilia. Haya roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Wewe mauti, uliyekamata mtu huyo, achilia mauti, achilia! Popote alipolala ya kitandani, na mtoa kwenye mauti, na kutoa kwenye mauti, pale alipolala ya kitandani, na kutoa kwenye mauti, kwa jina la Yesu, roho ya toba, roho ya kutubu ingie, roho ya kugairi mabaya ingie, katika jina la Yesu. Funika tumacho. Yesu! Yesu watembele! Ninafuta kiu ya bangi! Ninafuta kiu ya ulevi! Wanaovuta bangi kwanza leo! Na weka inuke yu bangi! Wanaelewa kwanza leo! Yanuke yu bangi! Ayo madawa kulevya! Niwa mikwa na waifanya! Kwanza leo! Kwa jina Yesu! Wakabate! Wakamate! Wakamate waliosikia sauti yako. Funika macho yako. Huu ni sema kwa kweli ujumbe huu. Kama Simoni mchawi alisamehewa, hakuna dhambi sio sameheka. Hakuna dhambi sio sameheka. Unasema kwa kweli naamua kutubu kumpa Yesu maisha yangu. Anisamehe dhambi. Naamua kubadilika kuokoka. Sio kwamba kubadilika Yesu anisamee, aniponya, anisamee, anisamee dhambi zangu kwanza. Unasema niko tayari kutubu. Pale pale ulipotaka nikuombe. Unasema niko tayari kutubu na kuamua kuacha dhambi na mambo yote ya kishirikina kwenda kwa waganga, sitaenda tena na mtegemea Mungu aliye hai kupitia jina la Yesu. Naamua sasa kukabidhi moyo wangu kwa Yesu. Nasema naamua kutubu dhambi. Leo kwanza leo mhubiri uniombe. Ninaamua kutubu dhambi na kuokoka. Kuokoka, kubadilika, kumwacha shetani. Kama Simoni mchawi alisamehewa, na uweza kusamehewa hata kama umefanya mabaya. Unasema niko tayari. Naomba unyanyue mkono wako kulia juu. Nyosha tu. Asante. Nyosha tu Mungu. Unaamua kutubu. Nyosha tu. Nyosha tu. Hata kama uko mbali, asante sana. Hata kama uko nyumbani, asante. Asante kwa ajili ya maamuzi yako. Unaamua kutubu. Swala la kutubu ni wewe. Unaamua kutubu. Nyosha tu mkono, usiogope. Asante. Asante. Kama yuko mbali tunamsaidia aje hapa. Uamuzi huu ni uamuzi wa kwako. Nyosha tu kwa nguvu. Kwa sababu nataka nikuongoze mapatano na Mungu. Unaamua kutubu, kubadilika, kuacha dhambi, kuokoka. Njoo tu. Kama uko mbali, uko nyumbani utafuatisha sala hii. Asante. Nyosha mkono juu. Na tutapita kwa kila mmoja kuomba. Funika macho. Kwa sababu watu ni wengi. Kama yuko mbali msaidie. Nyosha mkono. Nyosha. Unaamua kutubu. Unasema mimi ni mali ya Yesu. Mimi sasa sio mali ya shetani. Kuanzia leo shetani simtaki. Weka mkono mmoja kifuani kushoto. Nyanyua mmoja juu, wa kulia juu.
Angalia umati huu Bwana Yesu. Nyosha tu. Nyosha. Unaamua kutubu. Unaamua kutubu kubadilika, kuacha shetani. Kuacha shetani. Sema maneno haya. Watumishi wa Mungu tutazunguka tuweka mikono kwa wote wote. Hapa leo hatuna kuachi pepo. Tuvuje mikosi balaa. Watumishi wa Mungu, wachungaji wote wanaelekezwa kutoka Dar es Salaam. Tutapita kunyosha mkono kwa sababu nataka tufikie kila mmoja. Aliamua kutubu. Sema maneno haya. Hayo maneno ya kutubu mbele za Mungu. Sema. Sema, ee Bwana Yesu. Tamka kwa sauti. Ee Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako. Kwamba una nguvu kuliko shetani. Kuanzia leo nimeamua kumkimbia shetani na kazi zake zote. Kama umenyosha mkono sema maneno ni kiapo, funika macho usiangalie kokote. Na maana unapotamka tu sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako kwamba una nguvu kuliko shetani. Leo hii nimeamua kutubu dhambi, kuacha dhambi, kukabidhi maisha yangu kwako. Yesu Kristo, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unijaze na Roho Mtakatifu niwe mshindi juu ya dhambi, juu ya wachawi, juu ya mapepo, juu ya majini. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu, sio mali ya shetani. Ninajikabidhi kwako, ukaniponye, ukanitakase katika jina la Yesu. Amen. Sasa ukiwa umenyosha mkono, naomba wachungaji, watumishi wa Mungu wote, kama umempa Yesu maisha yako, umeokoka, tunapita kuvunja, kwa sababu ni umati mkubwa. Tutawaelekeza, tutaweza kuwasema hao watu watenge, na watoto pia wasiondoke. Hao watoto wote leo tutaweka mkono mmoja baada ya mwingine, na hao wote, kama kuna majini, kuna mikosi, kuna utani wa bangi, magonjwa, tunaenda kukemea. Wakati wanaweka kule, wanaweka muziki, naomba watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wote, kama wewe unajijua umeokoka, tunaenda kuombea. Kama mtu ana simu mshikie, tunaenda kuomba. Haya, mashetani, majini, haya, tumoka, haya, mwote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mashetani, mashetani, majini yote, haya, mifunga vya tena majini, mifunga vya tena mabibo, haya, tumoka na mgonjwa, ya kuloga, kurushiwa, mashetani yote. Aya, mashetani, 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 pita katikati, pita katikati, pita katikati. Aya, ondoka, ondoka, ondoka. Aya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto! Moto! Chini mamba, hebu beba, beba watu hawa, beba. Ondoka, moto, moto, moto. Tashiria moto, tashiria moto. Tashiria moto kwa shetani. Haya, beba. Shetani yote. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Haya, beba. Ondoka sasa, ondoka sasa. Ondoka, ondoka, beba wima. Shika mkono, ondoka. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu. Iko nguvu ya Mungu. Iko, shika mtoto, shika mtoto. Iko nguvu ya Mungu.
Matola,
mchungaji hawa ndio katashauri na Mungu akao kunipita kazi nataki katimasha hawa katakuwa ni Mungu katashauri ukinipita kazi kwa nini kile kile kuna watu wale kama kile kile hawa ndio katashauri sikilizeni watumishi hawa ndio katashauri mkae nao pale pembeni wekeni viti pale wekeni wakae pale wakae Quahoo,
kila ugonjwa ndani yako. Na kuonesha katika jina la Yesu. Fire!
Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! F
kumfukuza shetani kwenye kijiji hiki ili watu wamshangilie Mungu.
Ukiona mtu anakuambia usiende kwenye mkutano huo, ujue huyo analaga jambo. Sisi tumeleta habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mnataka muendelee kulogwa tu kuteseka? Hapana. Tunataka watu wa kijiji hiki wapone, wamtukuze Mungu, wamshangilie Mungu. Tunataka uchawi wote, majini yote, mapepo yote yakimbie kwenye kijiji hiki. Ukiona mtu anakukataza, ujua ni mwanga huyo. Huyo ni mchawi. Haleluya! Haleluya! Na lazima wachawi wahame au tutawazika kwenye kijiji hiki. Watu wasoma farati, wasoma dua za kichawi, lazima wazikwe. Sema sawa sawa. Hey! Haleluya! Jamani, ni furaha kubwa sana. Naona mashetani anahangaika, wachawi wanahangaika, wasoma nyota wanahangaika, kwa sababu tumewanyang'anya wateja. Wamezoea kupelekewa kuku na mayai. Biashara yao imeisha leo. Piga Yesu makofi na mgongo. Usipeleke kuku wa samaki wala chochote kile. Usimpe ili akusomee dua, hakuna hicho. Kwa Yesu wetu ni bure. Utakuja hapo, utaombewa, utapona bure, utamshangilia Mungu bure. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi ambao wanashuhudia? Najua ni wengi sana, ila nataka tumtukuze Mungu. Wewe kama umeombewa kwenye mkutano huu, unaona mabadiliko makubwa tangu siku ya Jumatatu. Unaona ulikuwa unateseka, ulali vizuri, ulikuwa na magonjwa, lakini umeombewa tangu Jumatatu mpaka siku ya leo, unaona mabadiliko. Hebu nyosha mkono juu tumshangilie Mungu. Nyosha, unaona mabadiliko. Unaona watu wengi hao, watu wengi hao, watu wengi. Nyosha mkono, unaona mabadiliko. Nyosha mkono, nyosha mkono. Hebu simameni nyinyi, mnaona mabadiliko, njooni hapa kidogo, njooni hapa tumshangilie. Nyinyi ambao mmeona mabadiliko, mmeponywa, mmeponywa, njooni hapa, mmeponywa, njooni hapa. Nataka nyinyi walioponywa, ujeponywa, ujeponywa. Umeona, umeombewa, unaona mabadiliko. Unaona kundi hili la watu hili walikuwa wanateseka, lakini Yesu amewaponya. Unaona kundi la watu hili hao walioponywa. Tulia kimya, tulia. Tunataka tumwahirishe shetani. Sasa unaona watu walikuwa wanateseka, hawa wote hawa wameponywa hawa. Sasa nataka shuhuda chache, mchungaji, mchungaji, waulize waliokuwa wanaponywa usudi kwa ajili ya kumbukumbu zetu. Waliokuwa wanateseka muulize, mama ulikuwa unaumwa nini? Mchungaji angekaa kwa mbele. Ulikuwa unaumwa kifua. Hebu simameni hapa, simameni hapa, muangalie mbele ili kwenye. Eh, tunataka ushahidi, songea tuone ukuta umepo. Miaka mingapi? Nilikuwa nauma kifua. Miaka mingapi? Eh? Ulikuwa nauma miaka mingapi? Kama miaka 6 hiyo. Eh, ulienda hospitali? Nilienda. Kwa mafundi? Sijaenda. Hiyo hospitali, walisema una tatizo gani hicho? Hicho kifua kilichokuwa nauma. Kifua kikuu. Kifua kikuu? Eh. Eh, sasa baada ya maombi nini kilichokutokea baada ya maombi? Nimependa mwenyewe kuja huku kuja kuomba maombi. Eh, sasa unajisikiaje baada ya maombi? Nimepona. Haleluya! Eh? Umelipia hapa, tumekutoza hela. Bado. Ah, tumekutoza hela. Hapana. Bure, si ndio? Bure. Eh, asante, mshangilia Yesu kwa ajili ya baba huyu. Hapa tunaombea bure. Eh? Mama, baada ya kuhudhuria mkutano ulikuwa unaumwa nini? Na majini. Majini, miaka mingapi? Karibu miezi 6. Miezi 6. Hey, baada ya kuja hapo tulipokuombea? Umelala? Nalala. Ujaa kabisa singi? Bado majini yanakusumbua? Hamna. Ah, twende. Hali yako ni nzuri. Hali yako ni nzuri, majini yamepanga, majini yana. Bure kabisa, majini anatoka, mshangilia Yesu. Tayari. Ulikuwa unashughulia nini wewe? Mimi miaka mingapi? Miaka 5. Ulienda hospitali? Nilienda
Wakasema una tatizo gani? Eh? Ulikuwa unasema una shida gani miguu? Una shida gani? Eh, walikuwa wanasema unauma. Hamna miguu tu. Eh, sasa baada ya maombezi. Maumivu yanaendelea tu miguu. Bado yanaendelea? Eh, bado nataka watu waliopona. Mimi nataka watu waliopona. Kama bado leo tunatimia leo. Unaelewa? Leo tunatimia miguu tena haitaumwa. Mimi nataka watu walioona mabadiliko sawa. Nataka watu walioona mabadiliko wale waulizeni mapema muhaji kabla wajaje hapa. Eh, hebu binti yangu jana alikuja hapo. Eh, ulikuwa unasumbuliwa ni waojini wale mapema kabla wajaje hapa kwa kiki. Basi nani? Hamna mtu akoje. Walete watu ambao wametendwa miujiza, tunataka watu walio tena. Binti yangu naitwa wewe ulikuwa unaumwa ni? Miguu. Tanguli? Miguu. Kumbe hapa kuna tatizo la miguu hapa wanachota nyayo za miguu hapa. Hapa kuna wachawi leo tutakomesha wachota miguu. Umesikia huyu mama miguu? Nani anachukua miguu ya watu? Yule anatembea tembea sasa hutaumwa baada ya maombezi. Imepona. Umepona. Hebu tukarudi kwa umepona. Nani aliyokuponya? Sema Yesu. Sasa baada ya maombezi una uhakika gani kwamba umepona? Unaona mabadiliko gani? Leo ndio nimekuja kuombea mara kwa. Mimi nataka baada umeombea mara kwa leo umekuja kuombewa. Unaona mabadiliko yote baada ya kuombewa? Hebu weka mike. Umemwombea siku hiyo. Mabadiliko yako unayaona? Nimekula kisambu tumbo linauma. Ni mara kwa shika huyu Yesu uhakikisho unakuja hapo wachao kwanza sasa hawataka. Ukiwaona unawakemea kwa jina la Yesu. Unawakemea kwa jina la nani? Ya Yesu. Eh! Usidi huo. Nenda. Ehe. Huyu naye ulikuwa unaumwa nini? Mgongo na kiuno. Miaka mingapi? Siku ngapi? Pia niko mdogo. Tangu ukiwa mdogo. Sasa hivi una miaka mingapi? 12. Una miaka 12. Sasa baada ya maombezi nini Yesu alichokutendea? Unaweza kainama? Hebu inama. Inama hiyo. Inama. Inuka. Inama tena. Inama tena. Inuka. Unaomba. Unaomba Mungu. Yes. Inama ili kuponya. Haleluya. Amezaliwa anasumbuliwa kidogo na kiuno mtoto mdogo. Hebu fikiria wacha wanaotumikisha watoto, wanawabebesha mizigo mizito. Usibebeshe mzigo mzito. Leo tunakomesha wachawi. Leo mjuu lazima watu wafunguliwe. Utasumbuliwa tena kwa jina la Yesu. Asante. Ehe. Huyo hapo mwenye. Ulikuwa unaumwa nini? Eh? Ulikuwa unaumwa nini au usumbuliwe? Dege dege. Miaka mingapi? Sita. Sasa baada ya maombezi umeanguka tena umeshtuka? Nimeanguka. Umeamka vizuri vibaya? Vizuri. Hakuna dege dege tena. Maana Yesu amemponya mtoto huyu. Hutasumbuliwa dege dege tena kwa jina la Yesu. Hizi ni baadhi ya shuhuda, lakini kuna wengi wametendewa mambo makubwa huko. Kabisa kabisa. Yesu ametenda mambo makubwa. Yesu ameponya. Ameponya kabisa. Ameponya kabisa. Asante, nenda.